Public health. Na today tulipata huyu mama hapa kwa barabara. Na ukiangalia ile kiti alikuwa anatumia kiti baya. Na kwa niaba ya serikali ya kaunti ndio imemnunulia hii kiti, na hii kiti itamsaidia ndio aweze kufanya mambo yake vile inatakana. Tena serikali ya kaunti itamsimamia kwa mambo ya NHIF ambayo tuta launch very soon, ambayo watu 41,391 wata benefit kwa hiyo mambo ya NHIF. Kwa hivyo tunaambia hata wale wengine wako na shida tutawasaidia. Asante. Kama jina yako? Jina. Anajua kwa nyumbani. Mwongezeni kwa hiyo kazi, tunashukuru. Tunaona mmefanya kitendo kizuri. Asante sana. Tunafanya vizuri, tunafurahi. Tunaona mmesaidia. Rais amempita hapa na haja msaidia, lakini mmefanya vizuri. Ni kazi ya serikali.